huyu commandant wa GSU is your son. Wamengangana hii North Rift kumenyamaza. Ni mtoto wenu. Huyu Zipora tulimpeleka pale Arusha, aendelee kupiga kelele hapo Kenya isikike. Si ndio? Iko ile jamaa anaitwa Lelei, nimepeleka pale police. Na wengine wengi. So you are okay. For now, hata wengine, hata kama mnataka kuuliza, msiulize hadharani, mpitie huko chini chini. Ndio tuendelee kukaa vizuri. But so far, your things are not bad. Muko laini. Ile tu, nataka kuhimiza, Felix Kosge, iyo kiti ya Nandi, this time, isaidie iwatu. Isikuwe tu ni kiti ya kusukuka nae kwa ofisi. Sindio? That seat must have some benefit to these people. Because that is the way life is supposed to be. Sindio? So mimi nimeshukuru sana sana sana. Mimi finally watu ya Nandi sitachoka kusema asanti kwenu. Kwa kura yenu, kwa rais na mimi. Kwanza mimi, hamujui pahali mulinitoa. Nilikuwa kwa kona mbaya sana. Nilikuwa nimefinywa. Eh? Nilikuwa nalia kama panya. Nini, watu ya Nandi, you are my people. Mimi, I love you. Mukinitaji, nitakuwa hapa. Sindio? Na mimi, nataka kuhakikishia nyinyi. Rais William Ruto, ako sawa. Ako na mtu ya kumchunga. Sindio? Na siasa yake nimepanga na iko vizuri hapo mbele. Na atashikiliwa hii wakati nakuja hata kuliko ile wakati mwingine. Sindio? Na mimi niko hapo. Kazi yake ni kuangalia mbele, mimi nikiwa nyuma yake, mimi ndio naangalia kando.